Baada ya kupakia abiria kutwa nzima kutoka Gongo la Mboto kwenda Tegeta, ilifika saa 7 usiku, muda kwenda kulaza gari. Yes, ni story ya mshikaji wetu Shabani ambaye yeye ni konda daladala zinazofanya safari yake kutoka Gongo la Mboto kwenda Tegeta. Sasa baada ya kwenda kulaza gari, wakakubaliana dereva wake wapige tilipu ya mwisho ndo wakalaze gari. Kwa wakati wako njiani wamepakia abiria wao, kuna abiria mmoja ambaye alionekana amevaa very smart, amependeza sana, lakini ilipofika kudaiwa nauli akamwambia Shabani, bwana sikiliza ndugu yangu, naomba unistiri, nimesahau, nimepigiwa simu ya dharura, kwa hiyo nimetoka haraka nyumbani nikasahau ile suruali yenye fedha, nikaiacha nikavaa suruali ambayo haikuwa na fedha, kwa hiyo naomba unistiri. Kilichofuata Shabani ni alifungulia mlango wa matusi. Shabani ni mzaramu mwenzangu kama mimi kan. Alitoa matusi ya nguoni kwa yule jamaa, alimtukana sana, na mwisho wa siku kuna dada pembeni alijisikia vibaya, anaitwa Rahma, so ikabidi amlipie nauli yule jamaa. So safari ikaendelea, wakashuka abiria wote wakaenda kulaza gari. Wakati wanalaza gari, Shabani anajiandaa kuchukua bodaboda kurudi nyumbani kwake Kunduchi Mtongani, ndipo ambapo akapigiwa simu kwamba mke wako uliyemwacha nyumbani akiwa mjamzito wa miezi 9 amekaribia kujifungua, anaumwa uchungu na wanamkimbiza kuelekea hospitali. So Shabani ikabidi sasa achukue bodaboda akimbilia hospitali kwa ajili ya kumwahi mkewe. Alipofika pale kuulizia utaratibu, akaamba bwana, mke wako inabidi afanyiwe operation. So kuna daktari tumempigia simu, ndiye daktari wa dharura, yuko njiani anakuja. Dakika 2 nyingi daktari akawa amefika pale, ametokea chumba kingine, alikuwa amefika kumbe muda mchache uliopita. Shabani anaomba huyo daktari ambaye atamtibia mke wako. Kumwangalia vizuri daktari, ndio yule daktari ambaye yule jamaa ambaye alimtukana kwenye gari wakati anakuja, yule abiria wake alimtukana kwa ajili ya 450. Umemtolea matusi machafu sana ya nguoni kwa sababu 450. Kumbe jamaa alipigiwa simu ya dharura, alitoka mbio kwa ajili ya kuja kuokoa maisha ya mke wa Shabani. Wametazamana kwa uso, kila mtu anamwangalia mwenzake, Shabani na daktari. Ungelikuwa wewe ndiye Shabani, ungefanya maamuzi gani? Ungelikuwa wewe ndio daktari pia, ungefanya maamuzi gani? Tukutane kwenye comment.